Na watu wa pale kwa SFF wahusishwe na bei zinajulikana ni gani, na kuhusishwa kwa hao watu ni lazima wajue tofauti nao. Sasa kwa miradi inafanyika na hali hakuna ratiba nzuri ambayo inafuatwa kuhusisha wakaaji wa pale. Tunafikia watu tafushwa, tunafikia watu tafushwa mpaka kwa sio sawa. Sasa watu wahusishwe, kutaka mepatiwa bila hata wakaaji kujua, hii inapaswa sawa kabisa. Kwa hivyo ni kutoka ni gavana aje hapa chini aonane na wakaaji, hiyo ndio kwa ni sawa zaidi. Hata kila mambo yafanyika Pakistani ifanyike chuda sahi Pakistani, na ngoja implementation ya sasa ni kwa wala pelika TV sasa hapa chini na hapo kwa kufanya deceptive.